naitwa Maili, ni mwanafunzi wa Master Mfaume kutoka Shaolin Temple Tanzania. Ni binti ambaye ninajifunza kung fu ambayo inanifanya niwe na uelewa mwingi, inanipa utulivu, inanipa afya. Kwa hiyo nawashauri wasichana wenzangu ambao mnaona kwamba kung fu inaweza ikawafanya nyinyi mkawa mabondia, mkawa hamna shepu, sio kweli. Kung fu inaweza ikawafanya nyie mkawa warembo zaidi, mkavutia kama vile ambavyo mimi nilivyo leo, inanitengeneza. Na nina furaha sana kwa sababu itanifanya nifikie mafanikio yangu, kwa sababu master niliye naye ni master bora kwangu, na ninamwamini zaidi kwamba atanisaidia kufikia kile ambacho mimi nakitaka. Hivyo nawashauri nyie wasichana wenzangu na wengine wengi sana ambao mnahitaji kujifunza lakini mnaogopa, msiogope chochote. Mnaweza mkafanya kama ambavyo wengine wamefanya na kufanikiwa. Mje mjiunge. Master Mfaume ni master bora sana. Atawafanya nyie wote kufikia malengo yenu, kama ilivyo mimi nina malengo makubwa, na naamini kwa juhudi zangu nitafanikiwa kwenye malengo yangu.